Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Hazina kubwa kutoka kwa Amit Gard. Siku moja Petro alipata ramani ya hazina. Hurray! Nitaenda kutafuta hazina hii nifanye jambo, alipaza sauti. Petro akaanza safari. Alitembea mwendo mrefu na mwisho akaufikia msitu. Akakutana na simba. Wewe ni jasiri na hodari, Petro alimwambia simba. Utaungana nami kuinda hazina? Simba alikubali na kuungana na Petro. Msitu ulikuwa mnene na wenye kiza. Petro aliogopa, lakini akiwa na simba kando yake, aliweza kupita. Wawili hao walipofika kwenye mlima, walikutana na tai. Unaweza kuona vyema, hivyo utatutahadharisha penye hatari, Petro alimwambia tai. Je, utaenda nasi? Tunatafuta hazina. Tai alikubali na kuungana na Petro na simba. Milima ilikuwa mirefu na yenye majabali. Simba aliteleza, lakini Petro alikuwa mwepesi kumvuta. Tai kwa macho yake makali alitazama kila hatua waliokwenda. Punde wakafika chini ya kilima walipokutana na kondoo. Utaungana nasi kutafuta hazina? Petro alimuuliza kondoo. Na kutuhifadhi kwa joto wakati wa baridi? Kondoo alikubali na kuungana na Petro, simba na tai. Upepo ulivuma. Wote wakajikumbatia kwa kondoo kupata joto. Wanne hao walipofika jangwani, walikutana na ngamia. Unaitwa meli ya jangwa, Petro alimwambia ngamia. Utatuwezesha kuvuka na kuungana nasi kuinda hazina? Ngamia alikubali. Petro, simba na kondoo wakampanda ngamia na kufika kando ya jangwa kubwa, tai akifurahia muonekano kutoka angani. Ngamia alianza kuruka na wote wakajawa na furaha. Kuvuka jangwa kwa mgongo wa ngamia kuna sisimua. Hatimaye watano hao wakafika baharini walipokutana na kasa. Utatusaidia kuvuka bahari? Petro alimuuliza kasa. Tunawinda hazina. Kasa alikubali na kuungana na Petro, simba, tai, kondoo na ngamia. Mawimbi makali yaliwatisha, lakini kasa kwa ujuzi aliwavusha. Walikutana na bundi upande wa pili. Bundi alizungumza kwa hekima. Hongereni sana, mmepata hazina. Iko wapi? Walishangaa kwa furaha. Kwa pamoja mmepita msitu, milima, mabonde, jangwa
na bahari. Msingeweza pasipo kushirikiana. Wakatazamana na kutambua bundi alikuwa sahihi. Wamepata urafiki. Ni kweli, wamepata hazina kubwa sana. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.